Okay, now I come to word of faith, and with word of faith we have got. Kani kujitambulisha kanisa yako ni wapi? Bwana asifiwe. Mchungaji Mudeki, kanisa liko kule Hamisi mahali inaitwa James's Word of Faith chini ya Bishop Isaac Wawire. Amen. Ni shuma ya baba sia. Asante. Is for Word of Faith. Na mimi naitwa Reverend Zebedi Amnavi. Na nimesimama hapa kwa niaba ya Bishop Isaac Wawire. He will be coming, he had another assignment, lakini aliniambia nimwakilishe market chairman wetu wa market. Namuona hapa Umbeme has been a blessing to us. Business lady from God bless you. Sema jina yeye ni Madam Jane. Sema tu majina yote. Let us appreciate them. Very fast. Sisi ma officers tunajua kitendo yetu ni sharp. Kitendo yetu ni sharp. So tunataja ma officers kulingana na sub county. Just to appreciate you. Mnasimama na DCI, DCI pamoja na yani ikiwa yote. Yani county, sub county ikiwa complete. Sabakia. Let us appreciate Sabakia. Tutajiwana sahibu kwa sababu ninajua kwa kikunja hapa utasikia jina kwa sababu najua. Well, hizo pesa chunga tu. Well done, somebody, thank you. Emu haya. Let us appreciate you. Thank you so much. Rwanda. Let us appreciate you. God bless you. Vihiga. Vihiga mwenyeji, Olga, Mishu, Mpresi, kwa watu na Peace Commander hapo ndani. Tumebakisha wa Hamisi. Well done, Hamisi. God bless you. Hata jisi ya Hamisi, nimemwona pala na Dampoke. Umeona kukweli, wamekuja, kukuja. Kikwetu tunasemala kumekujo. Thank you so much. And may God bless you. Hallelujah. Yeyote mwingine ambaye anazisikua hajatajwa, jisikie ukiwa umetambulika. Thank you so much. Tunataka kuenda kwa the next session. And very fast, ninataka kuinvite Holy Squire. Hallelujah. To worship the Lord with one song. Choir ya polisi. Amen. Choir ya polisi. Choir ya polisi. Kwa tutaimba wimbo ambao unasema kumtegemea Mwokozi. Unajua siku hizi watu wana you can join us kwa sababu ni wimbo wa tenzi. Ndio kwa tenzi. Kwa tenzi ni namba, in fact ni namba namba ngapi? Kumtegemea Mwokozi namba 16. Namba 16. Thank you.